야! 엄마 사미야! 아는 메레피다! Wanawake wanaweza kweli. Asante, tuapokeze kwa makofi mengi. Bado sijasikia makofi mengi kwa kikundi cha kukuna. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri tuongoze kwa itifaki inayofuata. Karibu Mheshimiwa Waziri. Geita oye! Goma ya Umma oye! Wajerajera oye! Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla tukiendelea na hatua inayofuata.